Nivomisi kama namona badae. Ila sekundo zinazidi kwenda. Naitwa Farmer. Ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa live pia. Mtu aliyenispire ni Fally Ipupa. Kitambo nilikuwa namsikiliza sana, ndio maana mpaka leo nimefikia hapa. Alhamisi nitakuwa na open mic nitambulisha wimbo wangu hapa kama namuona. Pia unaweza kuangalia YouTube channel yangu @FarmerTZ. Usisahau kusubscribe. Nilivomisi kama namuona baadaye.